الشيطان فجناها مجمع يا عمر قيام
shetani ibilisa hauono uvirensi ya inu ucho kwa ucho shetani ya utawa virensi yengu aji shetani ya mharana uwe shetani ibilisa ujanja wa agenu subuti chaika subuti ya penetre ya umana umarambi ya mtu waka wallahi ne mbalisa shetani toto msina renkabani mbono wensi mho umana mbe shujaa umar katiaka ufa haulayeku msirini isha kajafa bali ni kajafa alimatora mwina bali shahafu sili ni uswalizu ya suhi aswalizema kaya mando asomwe fatiha somo suratu yusufa na yaka ulilaha kue kambu somo yusuf irakaya bini umar gosi jilani hachuku chuko wende yachi kukarimera kaya vili, Umar. Wakamru Yahudi ya liwa mapesa, ya liwa nema majusi, wakamudi ya mru ya namba Fairuz. Abu Lulukatul majusi, ya namba kuletul majusi. Haliwa mapesa cha ya uwe Umar ya tiye fitna wa islamu wa mane. Hadagemna shonone ya bereha hama ilo. Shonone, ya nise koton. Kuto, ye kuto ye ibere hama ilo nule ya fura. Harenebna shonone hambere hama ilo sha uloa, hati ya puwazo, wawesu mwilaye nchi ya mnuku toto ufa, basi umari kwa sijida ni raka ya uhanda, mwanzo ya jureno harimwe raka ya bili, eba na wala haka utapili ya umari mwanzo ya jure, wanaka tuwa kuja jipanga, surprise, mwanzo ujure, haka utapili ya umari ya rungi umari shonone shila, sifuwa. Umrunga na mwamba sisonga, mwamba setinga, mwamba wikinga, mwamba wikinga, na saya msoafu, luhofura, ye mamubo ya umari ya mwamboze. Mamubo ya toroha. Umari mkuhongo ya hafe, shahaka zaraka tatola la we mamubo ya lawa, hasana hasinga na soha la kujimoni ya lawa, hatu ramani mnaau. Hamtia kuna siyaka ya tiniza swala, yule mana, mchume ya mwukana, liyalini, minkum ulahlami wa nuha etoka kwenye mwani wa imamu tunya etoka kwenye mwani mami deyasoma edimi ulona akili utoshidare nge plasi yage imamu emusha kwa komor shasisi sihala ukawaine yafanya mashukule manene ne ukonsi kwenye mwani wa imamu nimero hata imamu yezidi waka na ushidare nge plasi yage imamu La, mchumanda uwa choka kwenye mwani wa imamu, na wasoma, watu wawe dini, watushina wa representa imamu. Ikawa chini mrongo imamu asidi wa shayo choko ni mwani, siloka harapa rufanya mashuguli ya uya paruodisa wa nubahengu. La, lechochu wa yarenge plasi ya ke imamu. Basi Umar hasinda na sohaba lomba, Umar, asinara Abdurrahman ibn Auf mcheleza usoni ya matende usolize mcheleza kacharungo wa sha mcheleza usolize umara sibo tiha uga lala hafu mbama marungo ya roho Abdurrahman ibn Auf ya raka ya mili kajaileza shahafu bisa isoliza haufuwi mwia soliza haufuwi Abdurrahman ibn Auf radhiallahu anhu wanuwa resalam umari ngeo tiafu mbama Umar ege match, umgole na Umar, msimuja damu, damu ichaya, mili mwini Umar, umararema, umariyata ya chula muhango jene sukala ya uzisa, ya sukala mwende ya uzisa kujua mbaje, kajambe mide mfaume, zimaliza mwe chokore nge plasi ndobi, uwanangu mwanda hubi, le sukala ya luzisa hamba hal salla al-muslimuna salata al-fajr, cha, imshindi mti mizera kaya bili, hauka mjashinda mwatekeleze amana ya mku. Wanungo ufungo tozi saraka ya wili. Gana wana na mulona imani Umar. Hambilo rizimis. Umara uzisayani rungesho nonde shinundo. Hambilo wati mungu isilamu. Umari hashukura mungu amba. Alhamdulillah. Rangoya ni wati isilamu. Bati jotabi keka hanjamro ni hasiba bundami Umar. Ilahilah. Gale rumbi tiso. Gale rumbi tiso. Alhamdulillah. Wana uluani mungu isilamu.
bawe kanja mroni sina utabira sheka isilamunde ya niwa ya njamroni tijo tabira ukafula na njamroni hauka hawa umari tijoko zeroho ajoko zeroho umar hara lwendo da honeda munge tzubao hauzisiwe joka urenge plasi ya hehamba nabo masahaba wabushiri wembebo wakakume ngamu hasa yesi sinde wabaki baso wabaki watu tfunguwe jorenge plasi omara sahambeze nungo sisa omara chukaneda munge la wawo omara to umharuma ya kati ya waitwani hato umharuma hafunguye marumbo Omarani kiwa ziwa yanwe hata jonale ziwa litso tzubabo ntsoke marumbo ya pasuha marumbo omari ya pasuha basandwa joka omari ngufo harenge muharuma funguye mba ahimine damu ilange tzubao amdalla pino hakbasi hanchi yamba ya omara ngofayo vumwa bawe damu tsungala wao e marumbo ya roha gartsako doktori yangale Ngo jiso Omari ya hamba. Omari hamba ya abna Abbas. Ngo jema na nahima. Vansi himinja utimizera keya vili natu iswali ya ukanga mimuhara mga tijonuzi sentokia. Ya Allah. Ngo mhara na raka nzima. Ngo islamu mga vitu mwezi kwa tuswali. Islamu mga vitu mga haka tuswali. E umru wakufuhari mweswala wa ulo ya hondani mweswala. Ulo ya uswalani uhili wa fango tuanza utimisera kaya vili wamali hasingarwa emanele Abdullah ibn Umar harenge mtawo harenge mtawo hamkasisa shahitu wamba kasa shahitu fungu mbaba fungu wale pose hamkasa mtawo lafure pose wamali hato mtawo haulata hama ya puna Umar emana wa Umar ساكنتك امك يا ابن عمر اما وانا وعمر تفنوا هما قومت ووغو تسوان ونرنجا ونهنسي وانسا توتي نهنسي سيكونورو نهنسي وانسي ورنجا ميلو ويتي وانسي غوني نمنا وقومكو يني ونمو تجون سيكيني ينرهيم سنكشو بابا مندو غامو ونسوان زاشيو وابانغا منزو نسيكيني واني ممكو سيسمرو يهيفا Mure mwabunduki nne katora unakaula mungu ya hafu. Laika mwafara mwabunduki wangu unakaula kabati mri hafa mwemama na yukawe ya hafa. Are mwabunduki durudurudurudurudu. Kutina hagadu wana. Kwa hata zini wafu idega mri ya hafa. Mgezaji ya hafa. Basi wangu wakenda wazige. Waregera dio. Watia kasta di. Ya kama chimo ya kaugasa. Wakaukasa hokaburi. Majimu ya kauheza Wachia ladio Wakaza waka murini Onezo kaka ugeza rungu wa mwanzaru Omar Ajua himeda munge la wawo Hagimengu timizera keya vile ya baki Basiho wasuliho sijidani Malakul mauti hanchi ya harengero Omar Gafuwa ya timizera keya vile sijidani Umar Enahu Umar Tamwajoka hunoye maji Mala nakaya njali waza Wala njali wazo mala nakaya Yagashi sima shamaji Wajoka une maji Tamwajoka unesuwa humhono wa Ali Tamwajoka unesuwa humhono wa Uthman Tiwa sinamro na wararo Wajoka unesuwa ni Umar abnul Khattab Gawo mrondo wane wajoka unosiwa Ne chef wage mazef Ne babako wage mababako Yajoka wanosa Abu Bakri Siddiq Radha lawan Ego jambakari unobi Abu Bakr Gawo naika Malak Daika hadde mandem nyezimgu kayarab Damanzo unike mabiho Zel Hamba nike mabiho ziwi jana sami na pisansi ya wenda mbio ya malaika ziwi jana
Yes, Mungu Germany, like I demand the Shamus, the same ones of Fanya, and they come by Monsoni Sungu, say Arshia Haho. I want to say Malay ne pistas ya Henderson, your Yusu, and my second in the pistas Yama, Mahasi Wichana, Nisungulia, Nisungu say Arshia Haho. Yes, Mungumnik, and they call the Hasunguliota. I told you, whenever the Rahango Mandoni Raka Jandi say Arshia Museum. Rara, Rashamu Yunku. Basi hakaanza dakika mbaya. Mwana mtu usugulia na zoka tule mandraha. Ngoje simgamwambia. Yesu ngambe ngotwe mahawa kauzungula hiyo pia. Ye mahawa kauzungulia nesendio za enda miyo hizo. In second ko sungulio mwendo wa mahasi vijana. Basi ye mahayo pia wakauzungulia. Ma katoata illa juz anwahida. Mimiati alfi juz en. Minasibi Abi Bakr Siddiq. Ya distansi. Na mahala wa zungulia. Ya mahayo pia. Yo shamburu nzima. Harima shamburu zibu jana za Abu Bakr wa ya cheme voni. Ya. Awato ka uzungulia shamburu nzima. Bas. Harima shamburu zibu jana za Abu Bakr Siddiq. Abu Bakr Siddiq. Radiallahu anhu. Umrundo wa saya watanu. Omba toko unosiwa ye maji. Nima. Dekairi wakasi mume mtukufu. So. Ndemanziwa wa Mungu. Kutoka unosaye maji. Homkono wa ahe. Kutoka urege maji. Wende wakase hanyo. Oharimu mkono wa mtume Muhammad. Ya unose. Eba yofraha na ibiyo. Omruto tengele ya mtume ya hunose. Mtume na uhunoso. Ya regema cha hunose. Yofraha. Omruto wa sita na wamiso. Ingoju. Omruto jobuwe hanyo mguto ne majinga juba. Omruto huno katu wana ya umnoso. Katu uje umnoso dobi. Imagine kutsuhunongutsu hunoka tuje umnoso basi ngwajo husisa elebe umnoso bakartsuo ne urinoso ngwajo hishiye jawabu mnyezi mungamba wasaqahum rabbuhum sharaban tahura mnyezi mnguwa ende ya tsogano sailoka doha kawanika mrono swani mungu mnyezi mnguna rinose msokia mchume ya rinose Abubakari ya rinose Umar ya rinose Uthman ya rinose, Ali ya rinose, mkuna chali ya rinwa, ya maji ya mewoni. Basize dakika sati bakisha na 6 minuti. Mwaza minuti za mwisi baki 6 minuti. Aizo, ngaritza hausa rahma za mungu zedele mtume Muhammad. Sala salam, harimwaza 6 minuti za mwisi. Ega mtoke leza indrimi dan 6 minuti karna kauleta. Siminitu na rilezao Sarakatu ahlu nao Siminitu na rilezao Sarakatu ahlu nao Les enfants Ne parlez pas Gassena siminitu bas Les éléments de Samuisho Zavon l'homme nori Yes mga jene tindimro Mga jene tindimro Ze demande di samisho za ho nomroni. Ndatole ka sinene ti bas. Ze demande di samisho za ho nomroni. Hokanga wa tsoko njembe wo wa tsina hisabu. Bana wo tsota ke tsoko la njembe wo. Ngo tsoko u juge wa ho kumla wa samihilo tso wa fanya njembe wo. Ngo wo tsoko samihilo wa tsunja mro le ratsi wa roke. Ngo tsoko ba ke mroni wa tsoko ro ga ipola di ma tsina mwiso. Gona jeli yiko harmo la ikaw kwa na tsotso pa ro ba ai hon ro ya ro. Gwa jeli liko harmo to ka hela be woni wa tsina ka wa hukum lo har ma madambi. Mugwa re sami hi. Liko harmo sinyo to ko hon ze ne ma sa mbule ze rahma za. Basi de ze demande sa hon ro ro ni ze simi de la simi ni ti bas. Je pa ka sina dua na dala wa zol fanye dua leo. Zol fanye dua na dala wa ri to wese mbine zolo mo zongo ni hatu. Asina simi luit. Yes, mga jenu wa nguwa jazari wesa linupie nune inupiata wa hima wa sato na wanu wakanzi.
na wale ule watu wanza wake wanzima wana siwa nyesu mga jenele kakar mwono mewa bahi wanomroni na mwishi ya demandi ya mwale dernier demandi ya demandi ya mwisho wanomroni mjoka hii demandi wala watu wala wasamhila wasawa njambiruoni wala wanjambiruoni wa tola wanjia wala iwa mwisho mjoka njambiruoni ya sanjia unuwa sango harumaze nea mambiruoni baseke milango wanomroni waniso na lebaya wajuu demandi wambie wanduwa mbevoni uka nga wajogula mlango mbevoni mrunge na milango mine